mlifukuza mzungu 1905 yule wakati ya Koitalel Samoe. Alafu nyinyi ndio mlitufundisha kusema hatutaki ujinga. Mimi ni mtu yuko msimamo. Mimi na watu wetu huko kwa mlima tuliamua kwa kauli moja kumuunga rais wetu mkono kwa sababu tuliona ako na mpango, ako na maono na ako na mpango ya kusaidia Kenya. Na tukaunga yeye mkono. Kukiwa na shida mingi sana. Na siku mumenipatia kazi, mkimpigia kura mkanipigia kazi yangu ni rahisi sana. Na ninaielewa. Kazi yangu mimi naielewa. Kazi yangu ni kumsaidia rais, kumkinga na kumlinda. Hiyo tu. Hiyo ndio kazi yangu. Kazi yangu ni kuenda mbele yake. Nikiona kuna watu wamechimba shimo anguke, mimi naweka mchanga, anapita. Akishapita mimi nakaa nyuma yake. Nikiona mtu na kisu naweka yeye mereka naweka yeye chini. Ndio rais aweze kuendelea. Na ile kazi mimi niko nao, nayo na hao mawaziri ni kumsaidia rais wetu afaulu. Kumsaidia achaguliwe was one thing. And it was very important. But it's even more important to make sure that President William Ruto succeeds. Na ndio mimi nataka katika hii bonde la ufa nyumbani kwa Rais William Ruto. Niombe na unyenyekevu. Tukue na umoja wa kufanya kazi. Hii malumbano katika nyumbani kwa rais. Mimi nimeona aibu sana tukiwa Bomet. Rais anachukua dakika 30. Ugomvi na siasa na vita kuliko aeleze ile kazi imemlete. Take the presidency for granted. Mimi naona mnaanza kuchezea hii kiti yenu. Na msicheze. Kama rais amekuja kwa county nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzidua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo, munatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake. Kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapa unapiga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Watu ya bore la uva. What has happened to you people? Mumesahau bali tulitoka? Mumesahau? Huyu William Ruto rais wetu alikuwa kwa shida. Alitoka pahali ngumu sana. Itakuwaje watu ya nyumbani ndio wanafanya aibu mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya? Kama Wakenya wengine wote wamenyamaza, pahali anaenda iko heshima. Yeye amekuja nyumbani, amekuja Bomet, amekuja Kericho, amekuja Nandi. Watu ya nyumbani wale wanatakiwa kumtafutia heshima katika Jamhuri ya Kenya na kimataifa. Rais wetu ameheshimika Afrika nzima. Ameheshimika duniani. Mwezi wa Mei amealikwa na rais wa Amerika kufanya state visit to the United States of America. The rais amepata heshima internationally and the whole country. Pahali ya kukosewa heshima, pahali ya aibu ni nyumbani. What is wrong with you, my people? Iko nini? Mimi nilikuwa pale jana, nimeona aibu sana. Mimi nilikuwa na rais Kiambu, watu yangu wakataka kumkosea heshima, nikawaambia wasirudie tena. Na hawajaweza kurudia. Na nikasimama nikawaambia watu ya nyumbani, Mount Kenya, huyu ni rais ya Jamhuri ya Kenya. Kama mnataka kutoa aibu, mnionyeshe mimi aibu. Lakini hapana rais wa Jamhuri. Siku tulienda na yeye siku nyingine huko, hakuna akalisema ngo, walinisikiza. I'm asking the people, the college nation, tafadhali na muomba kwa heshima kubwa nikinyenyekea, tumuoneshe heshima rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndio ataheshimika kwengine. Lakini hiyo aibu niliona jana na juzi. I am very concerned. Nao viongozi ya college nitawaita. Niwaite? Niwaite? Yes, I'll call them. Nitawaita. Now, if they don't listen to me, nitakuja kuwashitaki kwenu. Tumekubaliana?
Nyinyi mungetaka rais aendelee kuoneshwa aibu? How do we expect the president to be respected by the rest of Kenya, by the rest of Africa, by the world, when tunakuja kutoana nguo mbele ya rais wa jamhuri ya Kenya? Nyinyi mnajua hapa bonde la ufa, mulibaki nyuma miaka tano ya maendeleo kwa sababu ya siasa mbovu ambayo ililetwa baada ya handshake. Saa ile mumepata serikali yenu, iko na rais anapenda nyinyi, iko na naibu wa rais anapenda nyinyi, idio wakati ya nyinyi kunyonya na kusaidika. Sasa mkilete siasa duni ya ugomvi na kupigania viti, uchaguzi uko mbali. Wewe unakomboa vijana kupiga kelele, mwingine anachukua vijana kupiga kelele, rais amekaa pale, ile ilimulete haongei, mkutano hawezi endelea. I'm going to call our leaders from this area, from our counties here in north and south, niketi chini na hawa so that they can explain to me what is the problem and why they want to embarrass our president at home. What we saw should never again be seen in this area for the 10 years President William Ruto will be president. Na hiyo ni kazi yangu ya kunyorosha hii watu. Ni wanyoroshe? Hiyo ni kazi yangu. Na mimi najua kazi yangu. Mtu yeyote atakosea rais wangu heshima, tutakosana. Awe governor, awe senator, awe MP, anybody from this region and our backyard, pahali si tulipigiwa kura mia kwa mia, we want total respect for President William Ruto. Na mikutano yake hawezi kuwa vile niliona jana. Sasa niliangalia TV jana, ile maneno yote mzuri rais alifanya hakuna. Simuliona TV jana? Ile naoneshwa ni vita na kelele. Ile mazuri yote ilikuwa imetulete imepotea. Let us be very, very careful. Very careful. Musioneshe Wakenya wengine kama hamuna haja na kiti ambayo mlipewa. Hii ni kiti ya maana sana na iko nyumbani. And the only way to show the people of Kenya you appreciated their support ni kuwa na heshima katika sherehe ambaye inaongozwa na rais wa jamhuri ya Kenya. Mimi nikimalizia, kwa sababu ilikuwa mzuri niseme, ama nimefanya makosa kusema? Si hata nyinyi mnaona aibu? Hatutaki hiyo maneno kwa sababu si maneno nzuri. Mambo ya pombe, rais wa jamhuri ameamua ya kwamba kwa miaka atakuwa rais wa jamhuri ya Kenya akiwa Mkristo, vijana wetu hata hawatausiwa sumu na mtu ikisemekana ni pombe. Mabaa haitafunguliwa mchana na usiku. Ile mabaa ambayo iko na leseni ifunguliwe saa 11. Wale wanataka kutumia watumie saa 5 waende wakalale. Hii ya kukunywa mchana haiwezekani. Hii ya kukunywa mpaka asubuhi haiwezekani. Na I want to thank the county commissioner and your team for the good job you are doing, na muendelee. Na sisi tumeamua kama serikali, hakuna county commissioner, hakuna OCD, hakuna OCS ataenda transfer. Ukishidwa na kasi, tunafutia wewe pahali wewe iko, kutoka hapo unaenda nyumbani. We are not going to transfer anybody because that is transferring a problem. Sasa ukishidwa kasi nande, iko haja ya kupeleka wewe Kericho? Si unatoa tabu hapo unapeleka huko? So we have told our officers and I called them for a meeting tukiwa na waziri Professor Kindiki na Inspector General of Police wako hapo, PS wa Internal Security, tukawaambia hawa, going forward, mtu afanye kazi yake. Kila mtu achunge kazi yake. Wewe kama uwezi, funga vilago kwenda nyumbani. So mkiona OCD hapana iko hapa Nandi, transfer itakuwa kwako nyumbani kwa bibi yako. Kama bibi yako na pension, atakupatia. Sisi tumekubaliana. And bwana vile vile, kama wewe ni mama, uende kwa bwana yako. Wachie wale wako na nafasi na kazi. But I'm happy our officers across the country have done a good job. Our young men are sober. Wafanye kazi. Tumepata bolea na tutaangalia hiyo delay ili kuweko tupate bolea ya kutosha
watu waende kwa shamba wakalime, na kila mtu atapata riziki yake. Finally, ndio nimalize niseme, kuna mambo mingi hapa ya barabara, imeongelewa hapa, we are doing something. Na nilisema kuna mambo mengine hatutaki kuongea sana. There is something going on. Na watu ya Nandi, the president and I are not foolish people.